Ayui kitu, siogope, ayui, sawa. Eh? Lainisha sasa, lainisha, kata upande ule kidogo. Upande ule kidogo, nyorosha. Eh, hapana, unafuata straight, yende straight, shamba yende straight. Tangu wakati huo naona mimi niko nimeenda sana. Nyorosha shamba bana. Nyorosha shamba. Weka straight machine, eh. Weka straight. Inua juu kidogo. Kidogo itoke pale kwenye ninyasi. Kuna nini? Pindua. Pande hiyo, eh. Kuja hapa, hapa. Leta hapa. Hapa, hapa. Weka straight sasa, straight. Nataka iende straight. Eh, yeah, straight, straight nani, sawa. Yeah. Usitetemeke, usiwe muoga. Kuwa strong, strong. Sawa. Strong, eh? Strong. Strong. Yes. Kuwa strong, kuwa strong, kuwa strong. Kuwa strong, kuwa strong, kuwa strong. Next ni wewe sasa, next ni wewe, ni wewe, next ni wewe. Yes. Wacha akuje hapo shike. Na hakuna kukata, unaona bana guza guza kidogo. Uguze kidogo tu. Kata, kata pindua. Pindua chukua, chukua. Eh, chukua. Pea huyo, pea huyo. Pea huyo. Strong eh. Hapa ndio nakata kidogo. Usinue, usipinje sana. Inua juu kidogo, inua juu kidogo. Inua juu kidogo. Inua juu kidogo eh. Kata kidogo hivi, inyoroke kidogo tu. Haya. Angalia mbele. Angalia mbele bana. Wewe namna gani unaweka wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Usibambane na hiki, tuachilie inua iende mbele huko. Hai. Inua juu. Wewe chukua. Haya, twende, acha twende, twende. Mueleze vile nataka. Wewe mbele huko. Ah. Wachilia hii. Wachilia hii. Si lazima unashika hii. Aya, wachilia hiyo, twende. Ah, usishike kitu, twende. Usifinye sana. Usifinye sana. Inua kidogo juu hii. Balance. Kata kidogo pande ule. Juu kidogo kata. Si wewe kata huko, usiwezi kata hii mashini. Kidogo na wachilia, kidogo na wachilia.